huyu ni maarufu kwa jina la Heme, huyu kwa jina la Winter, huyu Penina. Sijai kwenda kwa mtu yote kuomba msaada ya hifadhi. Wala sijai kwenda kwa mtu nikagonge naomba hela ya kula. Sawa? Mlijipendekeza wenyewe, mkaja mkasimamisha gari na kunichukua. Wakishirikiana na wakongwe wengine katika tasnia ya filamu, wanakuja na bonge la movie la kutakata, pigo la yatima. Katika maisha yangu sikupanga kuja kumweleza mtu yote historia ya maisha yangu. Usaidie kuendelea kunisimulia. Taki tena kuja kusikia wanakorofishana au kugombana kwa aina yoyote ile na wifi yako. Na wewe unachopaswa kujua, heshima ipo kwenye mavazi, ni zaidi ya hapo. So utanipa hayo mafuta unipe. Mwenye haki ya kuisambaza ni kampuni ya Chris Gresham Production. Pigo la yatima. Lakini mbona mkuniuliza kuwa niko tayari kurithiwa au la? Mimi nitakutunzia familia yako kama ulivyosema. Sawa sawa. Na nitahakikisha kila siku napita kujua wanaendeleaje. Inapatikana katika kila duka husika Tanzania nzima.